follow on Instagram, Facebook, TikTok. Chuma huliwa na kutu, lakini cha mtu huliwa na mtu. Hivi unakifahamu kisa cha Wamarekani weusi kuchomwa sindano za Kaswende baada ya kudanganywa wanapewa matibabu ya bure, imeandaliwa kwa msaada wa mtandao. Jina langu ni Leo Nadipita. Bonyeza neno subscribe uwe wa kwanza kupata makala na simulizi za kusisimua. Vya bure vina madhara, tena madhara makuu. Eti mtu anatokea tu from nowhere anakuambia anakusaidia. I say, jiandae kuliwa vya kwako. Hii tabia ya kutegemea vya kusaidiwa, unadhani anayekusaidia hana shida kwake? Hii tabia inaturudisha miaka 88 iliyopita kwenye lile sakata la Taskiji, ambapo Wamarekani weusi walitangaziwa kupewa matibabu ya bure. Badala yake wakachomwa sindano za ugonjwa wa Kaswende, na wataalamu wa mambo wakasema sakata hilo limeingizwa katika historia kuu ya matibabu ya Marekani. Ngoma ilianza mwaka 1932 baada ya taasisi ya Taskiji kuanzisha utafiti juu ya ugonjwa usiokuwa na tiba kipindi kile, ugonjwa wa Kaswende. Walilazimika kuwatumia wanaume wa Afrika wa Marekani, yani maniga au wanaitwa Wamarekani weusi, na kumalizika mwaka 1972. Ndani ya miaka 40 iliongozwa na kitengo cha huduma ya afya kwa umma cha Marekani, United States Republic Health for Service. Lengo la utafiti huo lilikuwa ni kugundua tiba ya ugonjwa wa Kaswende, ambapo shirikisho la serikali ya Marekani liliwatangazia wanaume weusi watapewa matibabu bure. Kitengo cha huduma ya afya kwa umma kilianza utafiti wake mwaka 1932 wakishirikiana na chuo kikuu cha Tuskegee, ambacho sasa kinaitwa taasisi ya Tuskegee, iliyopo Alabama nchini Marekani. Watafiti waliwakusanya maskini 600 kutoka kata ya Macon, Alabama. Kati ya hao 399 waligunduliwa kuwa na Kaswende, huku 201 wakiwa hawana maambukizi. Lakini cha ajabu ni kwamba baada ya kuwagundua watu walioathirika na ugonjwa huo, waliwaficha, hawakuambia kama wameathirika, licha ya hatari iliyokuwa mbele yao na kuambukiza wenzao. Ukweli ni kwamba ukipatwa na ugonjwa wa Kaswende unaweza kukusababishia upofu, uziwi, matatizo ya akili, ugonjwa wa moyo, kuzorota mifupa, ubongo kupooza, na hata kifo. Kwa mujibu wa kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa, Centers for Disease Control and Prevention, kiliwaambia wanaume hao kinawapa chanjo na kuatibia maambukizi ya magonjwa mengine, magonjwa ambayo yalikuwa yanasababisha vifo kwa jamii ya Wamarekani weusi waliokuwa wakiishi kusini. Waliwaambia zoezi hilo litaendeshwa kwa miezi 6 peke yake, badala yake wakalifanya ndani ya miaka 40 kuanzia mwaka 1932 hadi mwaka 1972. Waliendeleza zoezi hilo bila ya kuambia kuwa hawaponi. Wakaanza kuwapa pensilini. Hakuna mtu aliyepona Kaswende kupitia hizo pensilini zao, licha ya mwaka 1947 kuifanya kuwa vijiua sumu, yani antibiotic. Mwaka 1972, Novemba 16, vyombo vya habari vilitangaza vilio ambavyo vilikuwa vikisababishwa na utafiti huo wa Taskiji. Hapo ndipo katibu msaidizi wa afya na masuala ya science alilazimika kutengeneza jopo lililohusisha makundi manane tofauti, makundi ambayo yalishindwa kugundua ukweli kuhusu matibabu hayo, huku Taskiji ikidai wanaume hao walikubali wenyewe kupatiwa matibabu. Mwisho mshauri wa jopo hilo alihitimisha kwa kusema kuwa utafiti huo umekiuka haki za kibinadamu,
Hivyo ujuzi na manufaa yaliyopatikana ni kidogo sana kulingana na hatari walizozisababisha kwa watu. Mwezi wa 10 mwaka 1972, jopo hilo liliamua kusimamisha utafiti huo. Mwezi mmoja baadaye, katibu msaidizi wa afya na masuala ya science alitangaza kuwa ndio mwisho wa utafiti huo. Kiangazi cha mwaka 1973, yani mwaka mmoja baadaye, jopo lilifungua kesi kwa niaba ya washiriki pamoja na familia zao. Mwaka 1974, dola milioni 10 zililipwa fidia kwa familia za waathirika wote, na ndipo serikali ya Marekani ikaahidi kuwalipa fidia ya matibabu na huduma za mazishi waathirika wote waliokuwa hai. Mwaka 1973, wake, wajane na vizazi vya waathirika wakaongezwa kwenye mpango huo wa kulipwa fidia. Wanaume wote walikufa kwa Kaswende, wanawake 40 waliambukizwa, na watoto 19 walizaliwa wakiwa na maambukizi kutoka kwa wazazi wao. Mshiriki wa mwisho kabisa katika mpango huo alifariki mwaka 2004. Mjane wa mwisho kulipwa fidia alifariki mwezi Januari mwaka 2009, na mpaka sasa kuna vizazi 11 vinavyopokea fidia ya matibabu pamoja na huduma za afya. Mwaka 1997, mwezi wa 5 tarehe 16, rais wa Marekani Bill Clinton rasmi akaomba radhi kwa waathirika kwa niaba ya serikali yake ya Marekani. Umeona jinsi gani vya bure vina madhara? Imeandaliwa kwa msaada wa mtandao. Jina langu ni Leonard Peter. Usiache kusubscribe, kulike, kisha acha komenti zako. Tukutane katika makala zinazofuata na simulizi mbalimbali. Asante kwa muda wako.